kwenye timu yake kwa sababu hata ukiangalia alipochukua nafasi ya James Potei ameingia na anapata nafasi nyingi kichwa yake kwa kimwekea mpira anajaribu kwa kichwa tumekuwa tukisema mara nyingi kwamba hii akifanya mara nyingi zaidi awezavyo atazama tunda kwa timu yake na hatimaye ni makosa madogo ambayo ameyafanya mabeki wa Danda kusubiri mpira uchezwe kwenye eneo